nasema kwa roho safi. Kwa sababu hiyo ndiyo furaha yangu. Unaona? Kutoka tushikane mkono na baba. Juzi tulikuwa na uchaguzi Kibera. Si ni kweli? Na mimi mnajua ndio kiongozi wa Jubilee, kweli? Na mimi nilikuwa na candidate. Na tumesaidia candidate wetu kabisa. Si ni hivyo? Yeah? Sasa campaign zilikuwa moto na zilikuwa zimechacha. Hata nyinyi mlikuwa mnajionea kila siku. Campaign zilichacha. Kweli ama sio kweli? Eh, demokrasia ilikuwa imewaka moto Kibera. Sasa mimi nasema kweli kulikuwa vurugu kidogo kidogo, lakini ukiangalia ni viongozi walikuwa wanalimana na mawe. Hawa wanaweza kwenda Nairobi Hospital. Mwananchi alikuwa anaruka mkutano hii, anaenda hii. Sasa nilikuwa naambia wengine usiku ya kuhesabu kura. Kuna mama mwingine rafiki yangu nilikuwa naongea na yeye, ni kampena wangu. Sasa nikampigia nikamuuliza hali huko, unajua sana sana hali huko wakati ya uchaguzi inakuwa tension juu. Nikamuuliza hali iko namna gani, mko sawa? Akaniambia sisi tuko sawa, lakini hapa Kibera ni kilio peke yake. Kamuuliza, "Eh, hey, kilio? Kwani kuna shida gani?" Akaniambia, "Ah, jamani uhunye we, mungeruhusu hii kampeni yendelee wiki ingine mbili jameni, tukule mambo hapa, mambo ilikuwa mingi huku." Kwa nini nyinyi mumefunga hii tungeendelea wiki ingine mbili? Eh? Sasa kesho yake kuchukua report zile na chukuanga asubuhi. Nikaambiwa, "Eh, mambo Kibera ni namna gani?" Nikaambiwa, "Askari wale wote walikuwa wanasimamia uchaguzi wote wamerudi kwao. Watu leo kila mtu ameelekea kwake kazi. Mama ambaye alikuwa anatandika ndizi zake ametandika. Wakupika samaki ameanza. Harufu ya samaki sasa inasikika huko. Mbeleni ilikuwa nyama kwa sababu pesa ilikuwa mingi, sasa ni samaki." Hakuna kioski ilikuwa imechomwa. Hakuna mtu ambaye alikuwa hospitali. Dunia ilikuwa imerudi. Nikasema, "Jameni, hata kama candidate wangu ameshindwa, Kenya imeshinda." Yeah?